Mungu si Rebeka. Ukimuomba? Ni Rebeka. Wamaanisha nini msemo huu? Nikwambie sikwambie? Niambie. Marhaba. Hivi mzee Chwa yuaja? Ajanitukua twende Mombasa. Nenda kwa Mombasa. Twende angalia mambo kuhusu wajukuu zetu na mali zetu, na mali zetu, na mali zetu. Mimi nakwambia wewe ndio ukamtolee mzee. Mimi najua kwa nini mimi nakutuma ndio ukamchukulie mzee umlete. Kwa nini mimi nakutuma ndio ukamchukulie mzee? Mimi najua kwa nini nakwambia usimlete mzee Mashauri hapa. Mimi najua kwa nini nakwambia usimlete mzee Mashauri hapa. Nenda MSA. MSA ni wapi mwanangu? MSA ni fupisho wa Mombasa, huyo ni Mombasa sasa huyo. Marhaba. Huyo unamalizwa huyo. Ah. Wewe mwenye akalia deposit huyo. Oh, yeah. Ah. Yule mzee Chwa wakati alipoleta mwili wa marehemu hapa, tulikubaliana nini? Mtu akikufadhili na wewe mfadhili. Kile kifo cha marehemu kaka kile mwakielewa nyinyi? Naona watafuta sababu ya kwenda jifia. Wacha niende. Suluku umeaga unaenda kumchukua mzee Mashauri. Mbona mpaka sasa yuko hapa? Wewe mzee. Eh? Mbona mpaka sasa yuko hapa? Sasa usubiri nini? Ukitaka kutoka mimi nitajua. Mzee Chwa, toka kafuate mzee Mashauri. Wazungumza kama nani? Mimi nazungumza kama Zamda. Unamsikiza yule kinyago? Ni mbona mnatatiza? Utakwenda ama huendi? Nitakwenda bwana, nitakwenda. Basi uende. Wewe nenda na mimi na haribu. Nitafichua siri yote. Sitakwenda. Kama huendi, na mimi natoboa siri. Siri gani? Mimi sielewi. Sije wakawa nakuchezea akili yako eh? Ala! Utakwenda huendi? Wewe hivi sasa sendi. Eh? Mbona niwachelewa huyu? Atumjulie. Eh? Tumjulie baba. Hebu mjulie. Yai yapi ya lakini? Shika simu. Usishike simu. Mzee Chwa mimi nakwambia shika simu. Nakwambia usishike simu. Nachoka mimi. Ah. Hebu nipa mimi. Nipa mimi nisikie. Halo? Halo? Huna adabu wewe? Wanaambia mimi niate ujumbe baada ya mlio. Huyu ni nani wake huyu? Ah, mjomba aliwa pesa hii ni voicemail hii, unaambia uache ujumbe baada mlio. Simu yake ameizia, maraki ya kwanza amekata, ya pili kaita hakupokea, hii sasa amekuzimia. Sasa uncle mimi naona cha msingi ungevua koti, hakuna tendo safari. Sikiza nikwambia mimi sendi. Mzee Chwa kunifanya mimi hivi. Haa ndo walipoa fadhila. Fanya fadhila vene zako singoje kupawa heko bwana. Mimi hata sikutambui wewe ni nani hapa, wajua? Fadhila fanye bata, mwanadamu atakubata bata. Fadhila mfadhili mbuzi binadamu wala maudhi wenzangu. Mpicha ya ili